mimi ile kazi nimechagirua Katundu, mimi sio wa mwanzo na sio wa mwisho. Kutakuja mwingine. Hata kama tuko na shida kazi hapa na pale, tuseme ili amefanya imetosha. Ana namna gani? Mimi shida bao niko nayo na rais. Anajipea stress bure. Si ile kazi ambayo amefanya ili amebakisha, sisi tutakuja na hasira tumalize. Kwa nini anajipea stress mingi, sijui legacy, sijui nini? Wewe fanya mpaka next year, halafu uende wapi? Nyumbani, sasa? Sisi tuendelee hapo. Sikibaki alifanya yake, akaenda. Na kitu kingine, mimi nataka kumuuliza rais wangu ambaye nampenda, mambo ya kujua nani atakuwa rais baada yako sio shughuli yako. Sawa sawa? Si ninyi ndio mtaamua. Sasa yeye anatumiwa vibaya, anapewa stress ati atavutie rais, atavutie Raila urais. Na ninyi mnajua Raila ataonea State House kwa view sasa. Si mnajua hiyo? Sasa wewe rais, wacha kupua kazi ya watu wengine. Usipewe stress ya watu wengine.